Karibu tena katika kichupa hiki cha tatu. Tufanye marejeo ya kipindi kilichopita. Kwenye kichupa kilichopita tujifunza kuhusiana na chaji, tujifunza kuhusiana na mkondo, na tujifunza kuhusiana na msukumo au voltage. Chaji maana yake ni hali ya mata kuwa hasi au kuwa chanya, tulisema hivyo. Na vile vile tulisema kwamba mata imeundwa na atomu, na atomu kuna elektroni ndani yake. Elektroni ziko nyingi. Basi kwamba katika mata idadi ya protoni ikiwa ni kubwa, ikiwa sawa na idadi ya elektroni, mata inakuwa neutron. Lakini idadi ya elektroni ikiwa kubwa kuliko idadi ya protoni, unapata mata inakuwa hasi. Lakini kama idadi ya protoni ni kubwa kuliko idadi ya elektroni, basi mata inakuwa chanya. Basi tukasema pia kuhusiana kwamba kwenye kondakta kuna chaji, kwa maana yake ndani yake kuna elektroni ambazo zinabeba chaji, na hizi elektroni zipo katika mwendo hobela. Na kumbuka mwendo hobela maana yake ni mwendo wa ovyo, mwendo wa bila mpangilio. Sasa ili kusudi hizi elektroni ziwe na mwelekeo maalum, yani zinapokuwa zijongee katika mwelekeo maalum, tunahitaji chanzo cha msukumo kwa maana ya voltage. Na vile vile tukasema msukumo unatokana na shinikizo, na hilo shinikizo ambalo linatokana na voltage. Sasa iko hivi, kwa mfano idadi ya chaji kwa maana ya Q ipite katika muda kwa maana ya T, basi hapa tutakachokipata ni mkondo. Kwa mkondo sawa na Q gawanya kwa T, ambapo Q ni kiasi cha chaji ambacho kinapimwa katika kolombo. Asante. Basi leo katika kichupa hiki tunaendelea na mkondo. Mkondo wa umeme. Nini maana ya mkondo wa umeme? Kumbuka tulisema chaji ikiwa katika mwendo, basi tunapata, ndo maana ya mkondo wa umeme. Lakini chaji inapimwa katika kulumbu kwa maana C. Sasa kulumbu moja sawa na elektroni 6.24 zidisha kwa 10 kipeo cha 18. Hiyo ni idadi ya elektroni. Ni chaji moja sawa na idadi hiyo ya elektroni. Okay. Kumbe basi mkondo sawa na Q gawa kwa T. Kwa kumbe Q sawa na I zidisha kwa T, ambapo T ni muda na I ni mkondo na Q ni chaji, kiwango cha chaji. Sasa kumbuka tulisema kwamba elektroni ni kibeba chaji, na kama elektroni ni kibeba chaji, ina maana chaji ambao sawa na kulumbu moja ni sawa na idadi ifuatayo ya elektroni, yani 6.24 zidisha kwa 10 kipeo cha 18. Hii namba 6.24 zidisha kwa 10 kipeo cha 18 ni namba kubwa sana. Ni sawa na kusema 6.24 alafu uiongezee masifuri kama 18, ambapo ama sawa na 624 alafu ongeze masifuri kama 16. Sasa tuendelee na voltage, ambapo tumesema voltage ni shinikizo. Je, voltage ni nini? Ni shinikizo ama pressure ama kitu ambacho au kazi inayofanyika, yani ile kazi inayofanyika kusukuma charge kutoka nukta moja kwenda hadi nukta nyingine ndani ya conductor. Kwa mfano hapa tuna elektroni ambazo ziko katika mwendo. Idadi ya elektroni kuisukuma kutoka nukta A mpaka B, hapa unahitaji voltage, ambayo voltage ni kama shinikizo, ni kama pampu unavyosukuma, na ili shinikizo tuingie ndani zaidi. Hapa kuna vitu napaswa kuvijua ili kusudi zana ya voltage na mambo yake uweze kuielewa. Na hivi vitu ni kuhusiana na kazi na nguvu. Yani hivi vitu vitatu tuviangazie hapa. Tuanze na dhana ya kwanza, kani. Nini maana ya kani? Chukulia una mzigo wa kilo moja, na huu mzigo inaupaswa kuvuta au kusukuma kutoka nukta A hadi B, na umbali kati ya hizo nukta mbili ni mita 1 kutoka A hadi B.
basi tunaanza hiyo kazi na kusukuma mzigo. Tumefanikiwa. Basi hapo ni kwamba hiyo kilichokuwezesha hapo umetumia kani. Kumbe basi kani thamani yake sawasawa na m zidisha kwa a. M ni tungamo au masi na a ni mchepuo. Mchepuo maana yake nini? Ni badiliko la mwendo ukigawa kwa muda. Badiliko la mwendo. Kwa mfano ambapo tumesogeza mzigo kutoka nukta A mpaka B kwa umbali fulani ambao ni S. Kwa hiyo hapa tumetumia kani ambao ni F. Sasa iko hivi. Hapo kwa kusogeza tu mzigo, kumbuka kazi imefanyika. Kwa hiyo kazi kwa maana yake W sawasawa na kani nikizidisha na kwa hiyo kumbe kazi sawasawa na kani zidisha kwa msogeo. Kwa hiyo kazi sawasawa na F zidisha kwa S. S ni ule umbali. Maana yake ni kwamba niliposukuma mzigo nitumia kani F na umbali ulikuwa ni S. Kwa hiyo kumbe kazi vipimo vyake ni kwamba kizio chake inapimwa kwa kipimo kinachoitwa joule, kwa maana yake J. Na joule moja sawasawa na kuchukua sawasawa na newton moja sawasawa na newton mita moja. Yaani N ni newton na M ni mita. Kwa tuangalie sasa hapo kuhusiana na power. Power ni nini? Power maana yake ni kiasi cha kazi. Na power kwa maana yake kizio chake ni wati. Yaani W, power inapimwa katika wati. Sasa kiasi cha kufanya kazi huwa tunaita nguvu, kwa maana yake power. Unaweza kumaliza kazi kwa muda gani? Kwa mfano mtu mmoja anaweza kumaliza eka moja kwa siku 7. Lakini ng'ombe inaweza kulima eka moja labda kwa siku, ng'ombe wawili unaweza kulima labda kwa siku moja, eka moja, siku moja hadi nusu. Lakini ukiwa na trekta ni dakika 30 tu kazi inakuwa imeisha. Na maana yake ni chini ya dakika 30. Basi hiyo ndio tofauti ya power na kazi. Kumbe power sawasawa na kusema kazi kwa maana yake W ugawe kwa muda. Kwa ukichukua kazi ukigawa kwa muda, kwa maana yake W gawa T, basi unapata power. Au kwa lugha nyingine kumbe W sawasawa na P zidisha kwa T. Yaani ndio kinyume chake. Basi hebu tuone sasa, je, kani, kazi na power vina umuhimu gani? Tuangalie katika umeme. Vina uhusiano gani na umeme manake? Chukulia labda una conductor, kwenye conductor kuna elektroni au chaji ambazo zinakuwa zikijongea zikitembea. Sasa hizi chaji ambazo zinapaswa kuwa zikiuzwa zinajongea, zinapokuwa zinajongea kutoka kulia kwenda kushoto, kutoka kushoto kwenda kulia, zinatengeneza mkondo. Na ili kusudi hayo yote yaweze kufanyika, lazima tuwe na chanzo cha msukumo ambacho hicho tunaita voltage. Kwa hiyo inapokuwa inajongea, kwa kumbe electron inapokuwa inajongea, kuna kazi inakuwa ikifanyika. Vinginevyo ndio maana kunakuwa na vyanzo vya umeme. Kwa kumbe chanzo cha umeme maana yake hiki hutoa kani mjongeo umeme. Kwa ndo kazi yake. Na hiyo inaitwa EMF. Hii ikoje? Iko hivi. Chaji kwa mfano huu tuna chaji mbili, yaani Q ambayo ni chanya kushoto, na kulia tuwe na Q ambayo ni hasi. Tunataka hii chaji Q au chaji Q labda hasi iende kushoto. Ili iweze kufanyika ni lazima kazi iweze kufanyika. Yaani kutoka kwenye sehemu ambako chaji ziko chache, ziko nyingi, ziende sehemu ambazo ziko chache huku kulia. Kazi lazima iweze kufanyika. Na hii kazi ambayo inafanyika basi tunaita voltage. Hebu tuone. Kumbe basi nikichukua kazi iliyofanyika nikagawa kwa chaji napata voltage au uwezo umeme. Kumbe basi
kazi kwa maana ya J gawa kwa chaji kwa maana yake coulomb, napata nini? Napata uwezo umeme. Huo ndo tunaita uwezo umeme. Sasa uwezo umeme unapimwa katika volti. Uwezo umeme narudia unapimwa katika volti. Kwa hiyo volti moja sawasawa na joule moja gawa kwa coulomb moja. Twende kwa makini kwa sababu ni vitu vidogo ila vina umuhimu sana. Hebu tuangalie kwenye sakiti hii. Hapa tunataka hii chaji iweze kuzunguka na kupata mjongeo. Ili kusudi hili jambo liweze kufanyika, kwa hiyo tunahitaji chanzo cha umeme. Na hicho chanzo cha umeme kwa maana yake, kwa mfano kama unavyoona hapo betri, hiyo hutoa kitu kinaitwa hivyo. Dhima ya chanzo umeme ni kutengeneza kani mjongeo. Maana yake ni chanzo cha EMF au kani mjongeo. Na hiyo kani mjongeo ndiyo ambayo huleta tofauti za uwezo umeme ndani ya kondakta. Na hizi tofauti za uwezo umeme ndani ya kondakta husababisha mkondo. Basi, iko hivi. Tofauti za uwezo umeme kwa maana yake ama PDF, maana yake ni tofauti ya uwezo umeme inafanya kazi namna hii. Kwenye kondakta maana yake kuna chaji nyingi. Na hizi chaji zitakuwa zitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo chaji iweze kujiongea, lazima kuwe kuna badiliko la uwezo umeme, yani UZU. Hili badiliko ndo litafanya. Sasa hili badiliko linasababishwa na nini? Angalia sakiti hapa. Maana yake tunataka kwamba chaji ziweze kujiongea na kukamilisha mzunguko. Lazima kuwe kuna chanzo. Na hiki chanzo kitafanya hizi chaji ziweze kujiongea. Kwa lazima chanzo kiwepo, na hicho chanzo kitasababisha badiliko la uwezo umeme. Kwa hiyo tofauti ya uwezo umeme